さ。Guys, hapa leo tena tumerundi mkenya mpore, karibuni sana. Tunazombe hapa, na huyu ni Sesi, ni wasalimie. Wataerewa, Haya, zombe, wangote, pia mmsubscribe kwa zombe, pale zombe voice badge, tumisupport pia, atuje guys, tumifikishe 1K. Huyu ndiye amenifundisha gitaa bwana, msione venye huwa na jiringa. Thank you sana, tukutane next episode. Kata sasa.